Karibu mtu mwingine kupitia hapa Open Online Media. Leo tunakuletea habari kutoka kanda ya kati, kitaifa na pande zote za dunia. Hii ni safari ya habari, uchambuzi na maarifa. Mimi ni Erastus Andrew. Baraza la Uuguzi na Ukunga limewaonya watahiniwa 4414 wanaotarajiwa kufanya mtihani wa usajili na leseni kujiepusha na vitendo vya udanganyifu kabla, wakati na baada ya mtihani huo, likisisitiza kuwa hatua kali za kisheria zitachukuliwa dhidi ya watakaokiuka utaratibu. Akizungumza na waandishi wa habari leo Jumatano Disemba 17, 2025 jijini Dodoma, msajili wa baraza hilo Agnes Mtawa amesema sheria ya uuguzi na ukunga ya mwaka 2010 kifungu cha 19(3) inatambua udanganyifu kama kosa, huku adhabu yake ikiwa ni kufutiwa mtihani kwa mujibu wa kifungu cha 22 cha kanuni. Amesema kati ya watahiniwa hao 3713 ni wa ngazi ya stashahada, 625 shahada ya uuguzi, 35 shahada ya uuguzi katika ganzi tiba, 25 astashahada na 16 shahada ya ukunga. Tutakuwa na mtihani wa usajili na leseni unaotarajiwa kufanyika tarehe 19 mwezi wa 12 mwaka 2025. Na mtihani huu unafanyika kwa mujibu wa sheria niliyoitaja hapo juu, sheria ya uuguzi na ukunga ya mwaka 2010 kifungu cha 6 kifungu kidogo o, kwa lengo la kupima umahiri kabla ya kumruhusu muuguzi au mkunga kwenda kutoa huduma kwa jamii. Jukumu hili linafanyika ili kuhakikisha kwamba umma unapata huduma iliyo bora na salama, huduma za uuguzi na ukunga kupitia wataalamu wake. Na katika kipindi hiki jumla ya watahiniwa 4414 wamekidhi vigezo, hivyo wanatarajiwa kufanya mtihani huu wa usajili. Na watahiniwa hawa wako katika ngazi mbalimbali. Tuna ngazi ya astashahada almaarufu kama certificate, wako 25 ambayo ni sawa na 0.6%. Lakini tuna wataalamu wa stashahada wako 3713 sawa na 84%. Na tuna wataalamu wa ngazi ya shahada ya uuguzi na ukunga 625 sawa na 14%. Lakini tuna shahada ya uuguzi ambao wako 16 sawa na 0.4%. Pamoja na hayo pia tuna hii shahada ya uuguzi katika utoaji wa ganzi kwa dawa za usingizi na ganzi tiba. Hawa wako 35 sawa na Mkuu wa Mkoa wa Dodoma Mheshimiwa Rosemary Senyamule amekutana na kufanya mazungumzo na maafisa ugani kutoka wilaya zote mkoa wa Dodoma kwa lengo la kujadili mbinu bora za kukabiliana na changamoto za kilimo zinazotokana na upungufu wa mvua unaoendelea kushuhudiwa katika maeneo mbalimbali. Kikao hicho kimejikita katika kutathmini hali ya uzalishaji wa mazao biashara, mikakati ya kitaalam itakayowezesha wakulima kuhimili athari za mabadiliko ya hali ya hewa. Lakini kufuatia maelekezo yaliyotolewa na Mheshimiwa Waziri Mkuu juu ya hali ya hewa, tushukuru mtu wa hali ya hewa pia ametufafanulia mvua zitaanza wiki ya pili ya Disemba na kukamilika mpaka tarehe 10 mwezi wa pili. Mvua zitasimama kwa takriban wiki kama 3. Zitarudi tena wiki ya pili ya mwezi wa 3 na zitanyesha mpaka mwezi wa 4 mwishoni. Sasa hapa liko jambo la kujadili. Hizi wiki 3 zinakausha mazao? Mazao gani yatastahimili yalipandwa leo, alafu yatakuwa hadi tarehe 10 Februari, alafu mvua itasimama kwa wiki 3, alafu itaendelea? Hapa ndipo tunapokuja kuwa kuna mazao ambayo hayawezi kustahimili zile wiki 3
ni lazima tuwaambie wananchi wasiyapande, na mojawapo nadhani ni mahindi. Sababu mahindi mara nyingi yastahimili ukaukavu kwa muda mrefu. Sina hakika na mtama, labda mtama unastahimili kidogo, unaweza ukapambana ukavuka wiki 3 ukaendelea, na mvua zikaja kukuta mtama ukaendelea. Kwa hiyo hii ni assignment ya kwenu. Tunazo kazi za kwenda kufanya na tunatamani tukazifanye kwa utashi mkubwa. Kuna siku nilikuwa naongea na kwenye hicho kikao, nikasema Dodoma mvua ni muda mfupi tu, miezi 3, si ndio? Nao miezi 3 wenyewe tena ndio hii ya kukatakata katikati. Wakati mwingine ndio muda afisa kilimo ana maximize utaalamu wake, miezi 3 ya mvua, na hasa kwa sababu maeneo mengi bado miradi ya umwagiliaji haijakamilika. Unakuta afisa kilimo naye miezi yote amekaa ofisini, mwezi wa 12 wa kumaximize utaalamu wake, naye ndio anaomba likizo aende sasa akapumzike. Tuangazie sasa habari za biashara. Wafanyabiashara wa samaki katika mwalo wa Mswahili jijini Mwanza wamesema biashara zao zimeimarika kufuatia maboresho ya soko hilo na ujenzi wa banda maalum linalowakinga dhidi ya mvua na jua kali. Wakizungumza, wafanyabiashara hao wamesema hatua hiyo imeongeza uhakika wa biashara, mvuto wa wateja na mapato, hali inayochangia kuimarika kwa uchumi wa wafanyabiashara wadogo katika eneo hilo. Awali wafanyabiashara walikuwa wakikabiliwa na hasara kutokana na uharibifu wa samaki unaosababishwa na mvua na jua kali. Hali hiyo ilikuwa ikiathiri ubora wa bidhaa na kipato chao. Ni vikubwa, tumemwagiwa kifusi. Imani yetu, soko yetu na matarajio yetu, soko hili litakuwa kubwa zaidi. Maana kadri kunavyozidi kucha, panakuwa na mabadiliko zaidi. Yaani mambo yanakuwa makubwa zaidi. Kama hivi wateja sasa hivi, mvua inapokuwa inanyesha, wateja wanakuwa sehemu sahihi. Hawanyeshewi, samaki zetu haziharibiki kwa ajili ya jua, mazao yetu hayaharibiki, hatupigwi jua, hatunyeshewi mvua. Kwanza tumejenga soko la kisasa pale, lakini pia mwaro umetanuliwa kwa maana vimemwagwa vifusi ambavyo vinawezesha sasa hivi mwaro umependeza. Ina maana kila mtu anafika kwenye eneo la soko, lakini pia samaki imepanda thamani. Sasa hizi hata watu wanaopima samaki kwa kilo wanakuja. Zamani soko la hapa ilikuwa ikifika mida ya saa 3 hamna soko, lakini sasa hivi biashara inafanyika mpaka saa 12. Baada ya kukamilisha ujenzi wa jumba la kuuzia samaki, sasa hivi tunapambana kufanikisha kujenga chanja za kuanika dagaa. Ni changamoto kubwa sana kwa sababu kuna wakati mwingine dagaa zinapatikana kwa wingi zinakosa soko. Na jinsi unavyoona hapa hakuna mchanga, hakuna nini. Sasa tunalazimika kumwaga kifusi, kufukia tope ili maeneo yawe rafiki kwa ajili ya kujenga chanja. Tunatarajia ndani ya wiki chache, wiki 2 zijazo, tutaanza ujenzi rasmi wa chanja ili wadau au wavuvi wanapoleta dagaa hata kama ni nyingi waanike na kuleta mnyororo wa thamani, kwa sababu dagaa zinapoanikwa chini zinakosa soko. Tunapofanikisha kujenga chanja, hizi dagaa zitakuwa na thamani. Tuhitimishe na upande wa kimataifa. Wahamiaji 9 kutoka bara la Afrika wamefariki dunia baada ya kukumbwa na baridi kali katika eneo la mpaka wa kati wa Morocco na Algeria, kwa mujibu wa taarifa zilizotolewa na mashirika ya haki za binadamu. Miili ya wanaume 7 na wanawake 2 iligundulika katika eneo la milima la Ras Al-Khor linalojulikana kwa kukumbwa na hali kali ya hewa wakati wa majira ya baridi. Shirika la haki za kibinadamu Morocco limesema wahamiaji hao walifariki dunia kutokana na baridi kali na uchovu mkubwa baada ya kusafiri kwa muda mrefu katika mazingira magumu. Kwa mujibu wa taarifa hizo, mmoja wa marehemu alikuwa raia wa Guinea, huku wengine wakitoka katika mataifa mbalimbali ya Afrika kusini mwa jangwa la Sahara, ingawa mataifa hayo hayakutajwa rasmi. Tukio hili linajiri wakati maelfu ya wahamiaji kutoka Afrika kaskazini na kusini mwa jangwa la Sahara wakiendelea kujaribu kuvuka kwa njia zisizo rasmi kuelekea Ulaya, hususa kupitia Morocco kwenda Uhispania, wakitafuta usalama na fursa za kiuchumi. Na huu ndio mwisho wa taarifa ya habari kutoka hapa Open Online Media, na kwa hayo tunafunga duru ya Mtungini kwa siku ya leo. Endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya Instagram, Facebook na YouTube.
bila kusahau kutusikiliza kupitia tovuti openmedia.co.tz. Mimi ni Erastus Andrew.